Tú como ves que sobre pichan. Yani tatizo haraka nilikuwa na haraka sana mpenzi wangu. Niangalia hapo. Huko nako. Nifute fute mai maana yake nilikuwa na haraka vibaya. Kwa nini unajiendekeza wewe? Ah, tatizo unajua ndio nilikuwa nakuwai baby, nilikuwa nakuwai. Ah, funga hapo. Sasa kuna imeshika masizi masizi ya. Hey, nimeonga. Yaani kila siku yani wewe ujipendi mpaka nakuona. Kila siku nakwambia nimekununulia nguo nzuri hii. Ona, sasa hivi shafuba. Ndio unafanya kauka nikuvae chafuka nikufue. Jipendi kwa sababu hata watu wenyewe sasa hatupendani. Sasa nitajipenda mwenyewe kweli. Mama umeshapendeza. Hapo nimependeza? Kwa tunaenda. Wewe tu bina kusikiliza. Kama tunaenda tunzetu. Wewe mwenyewe unajua wewe ndio sponsor, unajua wewe ndio kila kitu. Sawa. Kwa hiyo unaposema tunaanza safari maana yake nijue mmoja. Sawa huko sasa unakunywa kistaarabu tena sio kuko kuko kwa marafiki zangu utanitia aibu tu. Mimi kunywa kizungu ni kutu tuongee hapo kweli sawa. Mimi naanza kukunywa na kunywa kwingi. Huyu kama unataka kununulia mimi bia ujipange. Sio tibia mbili kichwa kiniume mimi sitaki. Ndio tunaenda kwa watu huko unabidi ukwenye party za wazungu sio Swahilini. Wazungu party za Afrika kimya ndio nionyeshe koo yangu inafanya kazi. Mkwani mswahili, mswahili wa. Basi kama mimi mswahili, wewe nenda karuke na Waingereza.